sisi tunasema 4-4, yani 4-2 kizijumulisho unapata 44. Na sasa ni episode 45 samamba kabisa na Ima the B. Twende sawa. Maandalizi yalikuwa yameshakwisha kwanza rasmi kwa sababu inafahamika kwamba harakati na mipangilio ilishakwisha kuandaliwa. Hususani kwa upande wa mzee mzima ambaye walishakwisha kumjua, wanamuita bwana Wong Haya. Yeye ndiye aliweza kujitolea kwa mara ya kwanza kuwa ataweza kuingia polini ama msituni kwenda kumuinda mzee mzima bwana Yesu. Mzee mzima anaweza kumuita Shishiro. Mtoto wa kike Shishimi aliweza kuandaa maandalizi makubwa sana kwa niaba kwamba mtu anakwenda katika vita. Ni muhimu sana mimi niweze kutimiza jukumu langu bila kujali kuna mashaka yoyote au bila kujali kwamba kuna hatari inaweza kuwa mbele yangu. Kwa maana hii ni kwa ajili yangu, kwa ajili yako na kwa ajili ya wote wanaweza kupatikana katika eneo letu. Kwa jaribu tu kuniombea, jaribu kuniamini pia. Ninachokifanya nakifahamu na nina uhakika kuweza kukishinda. Naonekana Shimei kidogo ana mashaka juu ya safari ya mzee mzima. Lakini ndio hivyo. Kuna chochote ambacho unachokifikiria juu yangu? Binti atikisa kichwa ikiwa ni ishara ya kwamba hakuna. Basi hakuna tatizo. Kama hauna imani na mimi na kama huamini ninachoweza kwani wakifanya kina uhakika, basi amini kupitia mimi kwamba nitamrejesha mtu niliweza kuahidi kumleta, mpuzi mmoja hivi. Da, binti anaonekana kuchoka. Anasema moyo wangu una support uweze kwenda, lakini mwili wangu unachoka ghafla. Usiwe na mashaka juu ya kuhusu mimi. Haiwezekani tukaendelea kusulubika na kuteseka. Halafu mimi ndiye niliweza kujipendelea ile jukumu kubwa. Binti anasema kwa nini usingeweza kuwapa nafasi watu wengine, vijana wadogo? Akasema bukani kwa adishia ka hivi, unaamini kwamba na unafahamu ya kwamba mimi ndiye nilikuwa mtu mkubwa sana katika utumiaji wa swords, yaani mtu ambaye naweza nikatumia panga kwa haraka haraka kwa nguvu ambazo zilizolazwa ni mimi peke yangu. Kwa hiyo adui kama yule, ni muhimu sana niweze kumfuata mimi mwenyewe. Basi inti ya kuwa na jinsi zaidi ya kukubaliana ile jambo la mjomba wake kwenda pale msituni kwenda kutimiza wajibu, na kama alivyokuweza kuahidi katika clue ya wenzake ya kwamba yeye ndiye atakayeweza kujitolea kuingia pale kumtafuta huyu jamaa ambaye wanamuita Shishiro. Koko de yasumo taijo mkuu kwemaso. Usiku kucha tumetembea, sasa hivi ni saa 7 mchana. Tumetembea tokea asubuhi. Kuna nini ambacho nakifikiria? Mina wa shi ga machi ni tasuke wa motometa to omotte iru. Naze iku hisyo ga aru? Nilikwambia toka muda ya kwamba lazima wewe uungane na mimi. Na ndani ya kuungana na mimi ni kufuata kila hatua ambayo unaiweza kuipanga. Sihitaji kupinga mimi yoyote. Kore kara hajimaru nda. Sitoweza kukitengua kiapo changu. Yeba, sasa wakati huo, majira ya mida kama hiyo, baba yako yuko ndani ya seo Yasukwa. Hona mbona sasa niko huku ndani kisa toto, lakini mchana. Sasa tafuta njia angalau ya kuweza kutafuta namna ambayo labda anaweza akapata hata kafusa ka kutoka. Kavuti hiyo meza ndogo ndogo umekakaa kimtindo fulani castle, lakini ni item ya seo. Kwa vile vesa kutazama,
Aligundua kuna watu wawili wanaweza kuingia. Anawaita wewe, washikaje? Haise ni mwamisi kinoma noma kuna deki njoni bwana. Pumbavu wewe, nani aje? Asa une mkali ambaye wanaweza kumuita Soraya na binti ambaye wanamuita Sangai. Hawataki mazeu lana. Alijua ni masela yake karibu, wanaweza hata wakaweza kuja kwake na kuweza kumtetea, akatoka hapa. Lakini wamekuja kama watu maalum na kuna sema tukio kuweza kuagizwa. Na katokoli tunamtazama binti kama kiongozi wao, mtoto wa kike ambaye wanamuita Huluo. Kuna ujumbe ambao anaweza kuandika hapa. Wanasema tumeitika wito wako eti kiongozi wetu. Vizuri sana. Kuna kitu kimoja ambacho natakiwa mkifanye. Hii si barua tu hii. Ndio. Hii inatakiwa kuweza kufika moja kwa moja. Na umzola. Katika eneo ambalo litakalokuwa limeelekezwa juu ya barabara ya basha hiyo. Kumbukeni mnatakiwa kuvuka katika ngome kuu ya eneo hili. Mwe makini. Na kuna mtu mmoja tu mtakaweza kumtumia. Soraya anasema namkumbuka. Anasema hamna shida, namkumbuka bila shaka. Nawatakia safari njema huko mwendako. Fikisheni ujumbe wangu inavyotakiwa. Yes. Lakini jaribuni kuwa makini na barua hiyo ifike sehemu husika. Yoda, hawa wanaagizwa moja kwa moja barua hii kuipeleka mahala ambapo binti anafahamu, je? Pengine sema ambako alikotokea katika jeshi la Wachina ambalo lipo kwa siri katika misitu mizito. Sasa tujafahamu. Tuende sambamba tuweze jua mbele ya safari. Wakati hapa nyumbani binti anajaribu kupatiwa matibabu kwa mtoto wa kike ambaye tunaweza kumuita Shasha. Daktari alikuwa ashafanya taratibu za kuweza kumuondoa risasi. Jamani acheni basi vita. Unajua nyie mpo katika lengo moja. Haya, basi tunasonga mbele. Aliweleza kwamba hahitaji fujo mgongo, hahitaji kupigiwa kelele. Lazima achwe na muda mzuri, apumzike. Una maana gani kutikisa kichwa? Eh? Hey, asema niitie kaka angu. Unaitwa? Unaitia nini? Anakuita, umemfinya? Sasa nimemfinya saa ngapi? Mimi nimekaa tu hapa, akasema nikuite. Wewe pimbi. Kaka. Hamna bwana. Hajanifinya afu ndio mbona kwa muoga? Unakuwa muoga jamani ni kimba biti. Wewe umesema nimuite. Baba. Ambia mdogo wangu sikilizo. Mimi nipo karibu kama siwezi kuenda mbali na wewe. Nimesikia taarifa, kuna sehemu nahitaji kuelekea. Anasema ndio. Kuna mtu atakayebaki hapa kwa kukulinda. Ila mimi majukumu yananikabili. Usijali. Nitamlinda. Subiri usiondoke kwanza. Basi kama utojali mimi niuchukue nafasi yako. Ili ubaki kumlinda dada yako. Hamna bwana. Kwa? Itakuwa nimeweza kufanya kitu kibaya sana kwa ndugu zangu tuweza kuahidiana nao. Wewe mlinde dada yangu. Sawa? Kaka. Ndio habari ya mjini, lazima kazi ya serikali iheshimiwe. Kazi ya umoja ni kazi ya kuheshimiwa sana. Haya ndugu yangu. Sikiliza nikwambie kitu. Nishakwisha kukuonya toka mapema. Mlinde mwanangu. Simu usina mashaka baba. Tarudi salama. Usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Akirudi hata hana sikio, hana ana alama. Tato hiyo miwani lana. Baba mkwe. Ana balaa nzito zidi ya mtu aliyeweza kumwezesha binti yake. Na alimwezesha kijana akiwa ajua kabisa kwamba mtoto wake atalindwa vizuri mno. He? Kashapotea. Tumeshagundua kijana Soraya kupigana kwake ni hamna. Lakini kwa nini baba yake na binti aliweza kumwezesha binti yake? Sasa hapo unajua Soraya anapiga ama hapigi. Utende sawa, utaweza ufahamu jamaa mwenye miwani. Ni kijana ambaye amekaa kilele mama, lakini sitokuambia kitu. Lakini tutashuhudia wenyewe. Xiaojiao! Hemar! Mzee akaza kama wasili moja kwa moja katika eneo husika. Tofuka!
何同志? 中啊, 太满, 比比姑苏哟, 明天的托托阿姆里风过, 爸爸可要苏克卡下去哟, 呀你又过哈巴卡妈妈贴卡, 给你风过阿里也呼噜, 中啊看了有意思, 快弄一点嘛又不呼噜, 阿里过来把下卡那Q要回去哟, 哥你来了, 卡里不是, 你怎么样了? 还好, 没伤到骨头, 怎么是, 比比姑苏平比, 吓我一跳, 我哪有管你, 韩大哥上山了, 阿拉斯曼哈那马达拉还有一个日本人呢在里头关着呢比比姑苏也没生过什么阿布叫我过来这据点里还真就你一个人呢你们的马夏卡马库布里塞吉库巴那法斯那胡乌尼瓦库马夫尼瓦基克诶对不会阿米那哈巴我已经显得很明明他们图明气啊马拉莫就马里气啊卡莫西托维沙当你们的俘虏库姆萨利提瓦拉库平冈里亚克道教好啊比苏里 Kumbe baba wako ameshakula kiapo ya kwamba atakubali amri za mtoto wa kike mwanzo mwenga au mamanzo mwisho hataweza kwenda kinyume na amri za mlembo ambaye wanaweza kumuita horwa anamwambia tayari baadhi ya mambo ameshaanza kukamilika kwa sasa ni katika taratibu za mwisho sasa mama mimi nakuja au nakaa hapa hapa nauliza kwa wema tu Mana akili timamu Najifanya mpumbavu waja tupindue vizuri Ganyin zoba Wee nifate Wajua sometime ukijifanya wee ni lesi Mtu ambaye akili timamu wa mnaga Basi ineze kakusaidia mda mwingine kakunusuru hata na kifu Haya ndo mambo anajidhihirisha Mbele ya mzemzima unaweza kumuita Yasukwa Haya, za safari ya watu wawili iko ndani ya msitu. Kiongozi ama leader wa msafara huu ni mzee msimu anamuita bwana Wong Haya, lakini amembatana kijana tajia ambaye ni bubu. Hii ya kusikia kwake ni kwa taabu. Wanamuinda baba yako mzee msimu Shishiro. Lakini ni mzoefu mzuri sana vita msituni kama nilivyokwisha kukujuza. Kwa sababu ni kamando, ukisikia mtu aitwa kamanda, si kitoto, mambo yake si ya taratibu. Hebu twende sasa katika mtafutano. Kumbuka tu kwamba ni sehemu nzuri ya 45. Imadibinda na meza matangazo Tayari kumbe mzimzima isha kuisha kusanuka Ya Shishiro Alisha gundua tayari hapa ndana msitu kuna watu wanaweza kumsakua Hapo ndipo Unaweza kutofautisha kati ya mtu ambaye anajua vita na mwingine ambaye amekurupukia vita Sababu baada ya wachina hawajawahi kupitia mazoezi ya aina yote ila kwa sababu inawaradhimu inabidi kuingia mzigoni lakini anakumbana mtu ambaye ni mzoefu bala sasa cheki ile kayuguyugu akapanga moja kati ya mission zake maalum za kuweza kuadhibiti hao watu naweza kumtafuta Shishiro haya baba haya baba ya wengi anatembea kwa kuchechemea misili ya mtu aliweza kwenda kwa zima chumvi kwa jirani Vipi kuhusu hali ya binti anaendeleaje anasema hali yake sio mbaya kidogo sasa unakwenda wapi sema nafuata kidogo upombe nataka nipate wine angalau mambo yaweze kuwa sawa selector haya basi wakati binti kwa jaribu kuleta msosi ama diko kwa ajili ya mtoto wa kike ambaye wanaweza kumuita Shisha Ni maana wewe kaweka tu chakula na kuweza kuondoka? Sio na mashaka yupo anarudi. Sasa mbona hajakuhudumia ngoja? Una mashaka gani wewe? Wewe pia unaweza kanipa hicho chakula. Tupo tayari kunipa nafasi nikulishe. Nasema usijali. Lakini nafasi nzuri sana hii. Ondoa shaka juu ya hilo, mimi ni mgonjwa mtu yote atanihudumia pale panapohitaji kutakiwa. Kwa kunihudumia ile kunihudumia ni kitu kimoja tu. Kwa mimi nimemwambia aache chakula, wewe uweze kunilisha. Kwanza mtashiba vizuri. Kaanza kujilamba mjomba wako, yani kupewa tu nafasi ya kutaka kumlisha binti, anajikanyakanyaga. Hilo. Haya baba. Ni sehemu nzuri zaidi ya 45 katika mashine bora kabisa wanaita